Mwandagasia. Naam, naam, Isa Benson Mwakilembe. Mwalimu wa neno la Mungu ndugu yangu. Bwana unaendeleaje kwanza? Mimi niko. Mhm. Mimi nipo vizuri kabisa. Ndio, uko salama kabisa. Niko salama tu, ila mifumo tu ya Kibabiloni ndio ina inaleta shida. Inaleta shida. Hii mifumo ya inatubana mpaka sisi huku. Kwa hili tumepigwa pinyi. Ndio maana basi pengine watu wengine wameamua tu kuingia vitani. Ndio. Wameamua tu kwamba sasa acha tu kama mbaya na iwe mbaya. Acha tuingie tu vitani. Mm. Hakuna namna kwa sababu hii mifumo ya Kibabiloni na maisha magumu kwa wanadamu. Inambana kila mtu. Yaani sio tu Irani peke yake. Mhm. Yaani inambana kila mtu, sio wala Urusi peke yake. Mhm. Inatubana mpaka sisi huku tuliko. Ndio hapa. Mifumo ya kishetani. Yeah. Ndo mambo yale yale kwamba Mungu aliamua tu kwamba aliona kwamba wale ndio taifa teule. Mhm. Kwamba wao ndio taifa la Mungu. Sasa sisi wengine ni mataifa ya nani? Kwa mwalimu wana la Mungu Isa Benson Mwakilembe, tumezungumza katika kuzungumza mengi katika mengi nayo. Mwanzoni kabisa tulizungumza kwamba ya kuku yake manyoya. Lakini ya Urusi ya ukweli ni makombora na mabomu. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, ya kwamba Volodymyr Zelensky naye amelalamika ya kulalamika katika ya kwake. Amesema ya kwamba ulinzi ambao mmempa Israeli. Yaani kile ambacho mlikifanya kwa Israeli, muje mkifanye na huku kwangu mimi. Zelensky huyo amezungumza moyoni. Huyo ni Zelensky, miaudo michongo. Amesema kwamba ulinzi ambao mlimfanyia, mlinzi ambao mlimfanyia ndugu yangu Israeli tarehe 13, mkasimama naye, mkatumia bilioni 1 na milioni 300 kuzuia madude kutoka kwa waajemi hawa, wazee wa kazi hawa. Basi huo ulinzi na ndo mtaka muufanye na huku kwangu. Sasa yanasahau kwamba ule ulinzi ni gharama, ule ulinzi. Sasa utailinda Ukweni kwa ulinzi, utailinda Ukweni kwa ulinzi na mnaile kila siku. Wana mwalimu kwamba kumbuka Ukweni yeye anapigwa kila siku. Yaani kila siku utatumia bilioni ngapi? Maana pale kila pale jamaa kazi wa bilioni 1 inatumika pale. Alafu huo ulinzi yani nitataka na mimi. Na mimi mnilinde hivyo jamani. Kwani mimi niko na shida gani? Zelensky amepata kulalamika ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Kwa hiyo sasa, lakini sijui kama amemsikiliza, sijui kama amemuelewa ama hajamuelewa, lakini hivyo ndivyo ambavyo Zelensky ametoa yake ya moyoni. Kulalamika, amelalama tuseme kifupi. Sasa ukiachia yote hayo, Urusi ameendelea kupeleka moto kule Ukweni. Na Ukweni imeendelea kupondana katika ya kwake na yeye. Lakini taarifa ambazo tulikuwa tumezisikia hapo mwanzo, baada taarifa kuja kwa wingi, yani kila kona, nenda CNN, nenda BBC, nenda Al Jazeera, nenda watu, vyombo vyote vikubwa, mashirika ya habari yote makubwa haya yaliripoti habari inayofanana. Inayofanana ya kwamba 99% ya makombora na madude ambayo yalitumwa na wahajemi hawa yalipanguliwa. Yalipanguliwa. Kwa hiyo hakukuwa na madhara makubwa sana. Madhara ambayo yalionekana ni madhara madogo sana, tofauti na vile wetu wengi walivyokuwa wametaza. Taarifa hizi Mwakilembe zimeonekana kutokuwa nzuri sana. Zimeonekana kutokuwa furahisha baadhi ya watu. Zimeonekana kuwafurahisha tu wale watu ambao wana mapenzi mema na Israeli. Wale watu ambao wanaipenda Israeli, wanaiombea Israeli, wanaihusudu Israeli. Wanataka Israeli yenyewe ina shida za tuvita isipigwe, yani wao wanataka Israeli endelee kufanya kile ambacho inakifanya. Watu ambao wanaipenda Israeli walifurahi sana kwamba ndio ni kweli Israeli haipigiki. Hiyo nchi imeshindikana. Hiyo nchi ina neno la Mungu, ndugu yangu Marioja. Kuna siku aliniambia kwamba Israeli hajawahi kushindwa vita cha kwanza. Wote ambao walitaka kuifuta Israeli walishafutika wao. Alirudi hizo Babiloni. Babiloni wanataka kuifuta Israeli. Wa Babiloni wao. Miaka 2000 wa Babiloni wanataka kuifuta Israeli. Sawa? Lakini mwisho wa siku Babiloni iko wapi Mwakilembe? Ipo au haipo? Babiloni ipo bado.
ipo bado, mifumo ile ndo ipo. Ndiyo, ndiyo maana. Mifumo, lakini ile Babylon yenyewe ile Mesopotamia kipindi kile yenyewe ile. Haipo. Ile haipo. Ile yake Nabukadneza. Mm. Yake Nabopolisari. Nabopoliso, yake na Hammurabi. Belishazo, si ndio? Ile haipo. Sasa makilima kilemba ni kwamba watu wengi wakasema kwamba taarifa hizo ni za uongo. Sio kweli. Scott Litton mchambuzi ambaye wengi wanafuatilia sikurudia akasema hapana. Kuna mabomu pale yaliingia. Kwamba walimzuga, yani Israeli alikuwa amezugwa. Alikuwa amezugwa hivi. Yani alivozugwa zikatumwa zile drones za kutosha, afu zikatumwa mabomu mengine ya uongo uongo, afu zikatumwa ile zile surface to surface missiles. Umeona? Ikaenda ikashambulia, ikafika paka kwenye kambi, yani sehemu husika pale ambapo itakiwa aende, amefika pale pale ameshambulia. Tulisikia taarifa za mwanzo kama ni kambi moja tu ambayo ilikuwa imepigwa. Kambi moja tu ambayo ilikuwa imepigwa. Kumbe ni uongo. Kumbe makrembe watu wamedanganywa. Au tumedanganyika au lakini kawaida vyombo vya magharibi kwamba wao ndo wanaamua kipi dunia ifahamu. Kipi dunia isikie. Sio mimi mpo kibuya makamina mwandagasha au na mwakirembe, hapana. Media kubwa hizo ambazo zimekuwa zikitumika muda mrefu kusambaza propaganda za magharibi ndo wanaamua kipi dunia isikie kwanza. Na hawezi kuruhusu taarifa nyingine yoyote ile kuhusu wao, wao wanaficha. Kwa taarifa ambazo zimetoka pap siku ya kwanza ni kwamba 99%. Yaani asubuhi yake, usiku wake makombora yamepigwa, asubuhi yake tukaambiwa 99%. Asilimia 99% unaelekea kwenye ukamilifu. Kuwa hawajadhuriki. Kwamba hakuna kilichofanyika. Kwamba ni uongo, kwamba hakuna kilichofanyika. Asilimia 99%. Hii ni kama ile 6 days war ile. Hii ni hatari makrembe. Kwa hiyo sasa dunia ndivyo, taarifa za kwanza ambazo tumezipokea ni hizo. Kwamba Israeli hajaathirika pakubwa, hakuna madhara makubwa ambayo kayapata, makombora mengi yamefanya yamezuiliwa, na wametumia bilioni 1.3 kuzuia, lakini huku Iran ametumia dola za Kimarekani milioni 20. Ametumia milioni 20 dola za Kimarekani kwa kile alichokifanya, lakini Marekani mwenyewe katumia bilioni 1.3 dola za Kimarekani. Hiyo mvua ya makombora. Aha. Mimi umeelewa hapo? Nimekuelewa. Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba taarifa hizi hazijathibitishwa, taarifa hizi hazijatangazwa na chombo chochote cha kimagharibi. Hata alijizia wenyewe hajatangaza. Alijizia hajatangaza. Taarifa hizi zimetoka kwenye vyombo vya kwao, kwenye local media, local news. Kutoka mashariki ya kati, Uturuki huko, huko Beiruti, unaenda huko Iran, huko Baghdad, nenda wapi. Taarifa hizi zimetoka kwenye vyombo vyao, yale mataifa ya pale ambayo ni majirani wa Wayahudi pale katikati, ndo wametoa hizi taarifa. Ya kwamba wamekufa wanajeshi 40 wa Israeli. Wa Israeli. 40 wamekufa makrembe. Na wamejeruhiwa pia wanajeshi 18. Na zimepewa kambi 4. Sio moja. Ndani ya Israeli kambi 4 zimepigwa. Na uharibifu mkubwa umeshatokea, mkubwa. Mkubwa tu. Umeona? Kwa sababu kama kweli ingekuwa hajapigwa, kama kweli ungekuwa uharibifu hujatokea, kwa nini sasa? Wanakuwa wanalipa kisasi? Unalipa kisasi cha nini? Kwa nini kama wewe umezuia kwa 99% umezuia makombora, unakwenda kulipa kisasi cha nini? Cha nini kisasi makilembe? Cha nini? Kwa hiyo sasa hizi taarifa zinazungumza kwamba wamekufa wanajeshi 40. Okay. Na wengine kuna nene wamejeruhiwa. Na mifumo ulinzi mingine ilishambuliwa. Na pia ilizugwa. Yaani Iran ilikuwa imewazidi akili kwamba hawa watu hivi wakatanguliza kwanza makombora ya kawaida, zikaenda drones nyingi ya ndani, makombora ya kawaida, afu zikaenda zile missiles, sasa cruise zenye zile cruise missiles. Ya zikaambamba. Kwa hiyo kwamba wamekufa, sasa taarifa hizi makrembe hajathibitika mahala popote pale. Sasa nani atazithibitisha wakati vyombo vyao hivyo vya magharibi hawawezi wakatumia kuonyesha udhaifu ambao umeonekana huko? Nani wa kuthibitisha hizo taarifa?
Hapo sasa. Na Aljazira juzi juzi hapa sunakumbuka waliambiwa kule kuwa watafungiwa sijui kitu kama hicho. Ah, serikali ya bunge laizeno lipitisha kama wataifungia Aljazira. Yes, sasa unafikiri wao hawaogopi kufungiwa kuwa na wao watoe ukweli wa mambo wakati wameambiwa? Kwa sababu mimi nimepata taarifa kuwa madhara yametokea na watu wamerekodi hizo video, lakini serikali yao imewaambia ni marufuku hizo video kuzisambaza mitandaoni. Ndio maana ikabidi pia waendeleze kule Gaza, kiendelee kipigo kule, yani kuwazuga, yani kuonyesha kuwa hakuna chochote kimetokea. Yani si unajuaga ile ulikuwa unaniambia jana, unapokuwa dhaifu onyesha una nguvu, na unapokuwa na nguvu onyesha wewe ni dhaifu. Kwa ndicho hicho kama Myahudi anachokitumia. Kwa hiyo tukumakrembe taarifa ndio zipo zimekuja ndio hizo. Sasa bado taarifa hizi hazithibitika popote pale. Ni kama tu kipindikie juu ya baada ya Kasim Suleiman kuuawa, Irani ilijibu mapigo kushambulia kambi za Marekani kadhaa, na tukaambiwa uharibifu ni mdogo. Lakini ilifika sehemu kumwa na jeshi karibia 300 waliathiriwa na wengine kupoteza kumbukumbu, na wakabebwa wakahamishiwa kwenda kwenye kambi zingine za Ujerumani kwa ajili ya kupata matibabu kamili, lakini taarifa zile hazikutangazwa moja kwa moja duniani. Kwa hiyo vyombo hivi ni vya kwao, na ndio wanasikia taarifa, wana local news wao na international news wao, wanachagua taarifa zipi ambazo zinawafaa nyie kuzisikia. Sio kila kitu wanaiambia dunia. Sababu angalia taarifa je, hii ina maslahi kwao? Hii taarifa itaharibu dunia? Yaani wanachuja taarifa, wanafanya monitoring on their mass media. Wana filter ya kuchukua taarifa zipi ziwaendee walimwengu na zipi wabaki nazo kwa faida yao wao wenyewe. Kwa taarifa hizi ambazo nimesema hapa kwamba watu 40 wajeshi wamekufa na wengine 18 kujeruhiwa na kambi 4 za jeshi kuharibiwa vibaya, zimeanza kufanywa ukarabati vinavyozungumza, ni taarifa ambazo hazijatangazwa kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Hajatangazwa kabisa kwa sababu vyombo vya habari vya kimataifa vingi, shaola mkubwa wa vyombo hivyo ni Black Rocks, na Black Rocks iko chini ya bwana mmoja anaitwa Larda Fink, na Larda Fink ni Myahudi huyu, ni Myahudi kabisa, ndio mwenyekiti wa kampuni kubwa ya uwekezaji duniani kuliko kampuni yote duniani ambayo tunazungumzia Black Rocks. Kwa hiyo streaming yote ile mawasiliano yote yale, yani kitu chochote kile wao ndio wanafanya monitoring. Kwa hiyo wanaamua kipi kitoke na kipi kisitoke, na wanajua kabisa dunia nzima inasikiliza Aljazeera, nasikiliza BBC, nasikiliza CNN, Fox News, Reuters, asilimia kubwa dunia nzima, Deutsche Welle, asilimia kubwa dunia nzima ndio watu wanaangalia hivyo hivyo, na vyombo ambavyo vinasikizwa sana. Ila kwa watu ambao wajitambua wasikilizi, kwa taarifa ambazo zinatoka huko ndizo taarifa ambazo watu wanaziamini kwanza kuliko taarifa nyingine yoyote ile. Kwa hiyo taarifa ambazo tumepata ambazo za chini kwa chini ambazo haijathibitika bado, na maana ili ithibitike inabidi wathibitishe wao. Lakini kama wao hawajathibitisha ni uongo. Sio, umeelewa? Sasa wao kuthibitisha ni nani? Sasa hamna kuthibitisha makrembe. Kwa hiyo inabaki hivyo kwamba wamesema kwamba madhara yametokea makubwa na wajeshi wameuawa, lakini taarifa hizi ni za kusadikika tuseme, kwa sababu bado hajathibitika inavyotakiwa. Ila kuna ambao wanaamini ni kweli, na kuna ambao wanaamini sio kweli. Kwa hiyo inabaki kwa kama ni swali la imani. Imani kuamini ni kuamini, kuamini nini? Basi kuamini ni kuamini. Mwalimu kwa neno la Mungu Isa Benson Makilema. Mimi yangu ni hayo bwana. Haya, nakushukuru bwana. Asante sana. Haya.